kiongozi walio wengi wakishikiliana na kiongozi wa wachache. Bwana Spika, kwanza kabisa ningetoa risala za rambirambi kwa wale wa Kenya ambao waliadhiriwa wakapata vifo vingi sana Bwana Spika, 39. Kuna watu wengine bado wa Kenya wako mahospitali mbalimbali. Kwa hivyo ningechukua nafasi hii pia kuwatakia mema na wapate afya kwa haraka. Bwana Spika, hii swala imekuja wakati mzuri sana sababu seneti ni nyumba ambaye ama ni bunge ambalo ni la kufikiria wakati mambo yako magumu kwa mataifa. Seneti zote duniani Bwana Spika huwa ndio wanakutana pamoja ndio waweze kurekebisha maneno yale yaendi vizuri. Bwana Spika, hawa wana watoto wetu wachanga wameongea na sisi tumesikia. Na Bwana Spika, hii mambo haijaanza jana. Na hii bill ya biashara, hii finance bill Bwana Spika, ilikuwa ya kustua venye mambo ilikuwa inachemka. Kwa hivyo Bwana Spika, mambo mengi yamekuwa yakiendelea lakini watu wako wanaongea vizuri. Kwa hivyo Bwana Spika, yale mambo yote hawa vijana waunga mkono kabisa sababu Bwana Spika, mimi niko na kijana ako kidato cha tatu. Mambo mengi kuhusu ufisadi, utumishi vibaya wa rasilimali ya umma amekuwa akinieleza akitoka shule ama zaidi amefunga ama akolikizo. Lakini Bwana Spika, nilikuwa naona tu kama anacheza cheza. Kumbe wakati sasa tumefika mwaka amefika kidato cha tatu akienda shule ndiye aliniambia hii especially wizi katika serikali ama corruption. Bwana Spika, nikaona kweli amefikiria zaidi. Nakaniuliza mbona tunaona kuna maafisa wa serikali wanafanya ufisadi na bado mnaruhusu wanakaa kwa serikali. Sababu yeye anafikiri mimi ndiye mahali niko katika Senate ama ile kazi nafanya, anafikiria mimi niko na uwezo pia ya kusema ya kwamba haya ni haya mambo si mazuri. Na kaniambia uko na uwezo wewe sababu uko katika bunge. Tena uko na uwezo zaidi wewe ni uko katika uongozi wa Senate. Kwa hivyo uko na nafasi kuu ya kusaidia Kenya. Na mimi ndio nimesema na nimemwambia wakati alikuwa katika likizo wa munda ya wiki moja kwamba mimi nimeelewa vile alikuwa ananiambia. Na Bwana Spika, huu ni wakati ambao Kenya tunapaswa tukae chini, tuzungumuze na tuone vile mambo inaenda. Lakini kuna idara nyingi za serikali Bwana Spika ambazo pia wametuangusha chini sana. Especially sana sana hii shirika la kupigana na ufisadi Eacc. Bwana Spika, uwezi niambia makezi yote yale yameripotiwa katika Eacc, hakuna kezi hata moja ambayo walipata ikiwa na wizi ama au maafisa wamefanya makosa. Na Bwana Spika, kama hilo shirika kweli aliwezi shika hata mtu mmoja miaka hiyo yote wamekuwa, mimi naona badala ya kutumia pesa mingi katika idara hiyo, afadhali tuongeze Biblia nyingi zaidi katika hii dunia yetu ya Kenya Bwana Spika. Kama ni kanisa itaweza kuomba, lakini tumeona mara mbili Bwana Spika, wenyekiti wawili, moja alikuwa bishop mkubwa wa kanisa la All Saints inaitwa nini Eacc, na wakati alimaliza tamu yake tena tumepewa tena bishop mwingine, lakini sijaona mabadiliko Bwana Spika. Kwa hivyo mimi naona hilo shirika la Eacc lazima wa Kenya waangalie vizuri. Na sisi bunge hii mheshimiwa seneta wa Nairobi, mbona sisi tusilete mabadiliko katika hizi mashirika yote ya serikali? Sababu sisi ndio wa Kenya wanaangalia. Sasa sisi tukilia hapa na wa Kenya wanalia, hawa vijana jenzi wanalia kwa streets, hakuna kitu tutasaidia Kenya. Kwa hivyo mimi ningeomba tukiwa bunge tuweze kushirikiana. Na nimefurahi sana sababu tumeungana pande zote mbili za siasa hapa za vyama katika hii seneti yetu Bwana Spika. Huu ndio wakati wa kukaa chini. Tunaenda chini ya miti. Siku hizi hakuna kwenda hata Mombasa sababu hata hela ya kwenda Mombasa hakuna kwa seneti. Tunaenda tunakaa chini hata kama ni kwa shule hapa Nairobi ama kwa university. Tunaongea tukiwa seneti 67 ndio tuweze kubadilisha nchi yetu. Bwana Spika, tumeona mambo mengi ambayo vijana wamesema, hasa
utumizi vibaya wa hela za Wakenya. Na mimi nashukuru sababu nawashukuru sababu hiyo ni ukweli. Sana sana tukiangalia county government ama ugatuzi bwana speaker, kama saa hizi tumeongeza hela zikafika laki 400 bilioni. Bwana speaker, hii pesa yote tunapeleka kwa county zetu. Ni county chache sana, makaunti chache ambayo wanaandiri na mikataba ya kufuatia pesa yao vizuri. Na kwa hivyo bwana speaker, nimeona county zingine wamesema wameongeza sana on source revenue ama ile ushuru wamechukua, wameweza kukusanya. Unapata Nairobi saa hizi wamepata 10 billion. Ukienda wasinigishu kutoka 400-500 wamefika 1 billion. Kwa hivyo hii pesa yote wamekusanya pia na ile ingine tutawaongezea kutoka kwa hapa seneti. Bwana speaker, ni pesa mingi sana ya kusaidia kaunti zetu. Lakini utapata kwamba maseneti, magovernors wengi, wengine vile walikuwa mwaka wa 2022 wakiingia kwa kiti, kukienda saa hizi kuwafanyia ile inaitwa lifestyle audit, uone ni mali ngapi wako nayo bwana speaker, utashangaa. Na nimeona pia kwa mitandao ikizungushwa vile magavana wamepata pesa mingi, wameweza kununua manyumba, mashamba, kuweka ng'ombe mingi, maelfu na maelfu. Sasa unashindwa hii shilingi kweli 900,000 kwa mshahara ndio imeweza kupata hii mali yote katika muda wa miaka miwili. Hivyo bwana speaker, tumeona kwamba kweli lazima tuchangamke tukiwa wabunge ndio tuweze kusaidia Kenya. Bwana speaker, wakati tunaenda kwa uchaguzi kila wakati tunaambia Wakenya mambo mengi. Lakini haya mambo yote tunawaambia tutafanya, kweli tunafanya ama mengi tunaongea tu kwa tunaongea lakini hatufanyi? Sana sana mara nyingi bwana speaker, sio rais huwa anaferi wana Kenya. Ni wale anapea kazi. Kwa hivyo bwana rais, rais wetu wa Kenya saa hii ako na jukumu, ako na nafasi kubwa ya kuweza kubadilisha ile timu ambayo ako naye. Kama anaona huyu mchezaji, unajua rais ni kama team captain ama captain wa mpira ama timu yake. Ukiona mchezaji fulani namba 9 hawezi kufunga bao, unamweka kwa bench, unaingiza striker mwingine. Ukiona defender anazembea, unamweka kando, unaweka mwingine. Kwa hivyo bwana speaker, Wakenya ni wengi ambao wako tayari kufanya kazi na kufanya kazi mzuri ndio Wakenya waweze kupata riziki yao. Bwana speaker, idara ya usalama, hiyo ndio idara nyingine nataka kumulika saa hii, sababu bwana speaker, Wakenya wengi, sana sana siongea hata mambo ya zile riots, lakini Wakenya wengi wameumia. Wakulima wengi wa mifugo wameumia bwana speaker. Nikiongea saa hii bunduki inalia huko mahali inaitwa Ndumuru no Wegembe North, kati ya watu wa Samburu na wakikuja kuchukua mifugo yetu. Ukijaribu kuongea na yeyote pale hakuna mtu anakusikiza. Ukiongea na security team ya pale Meru hawana uwezo. Ukiongea na wale wako Nairobi pia ni kama hawana uwezo. Bwana speaker, Wakenya wameumia sana. Hasa mpaka wetu na Isiolo, mpaka na Samburu tumeumia sana bwana speaker. Na kwa hivyo saa hii tukiwa wa Meru tumeumia na tunaona sijui kama tutaanza kujikinga sisi wenyewe. Kama serikali imeshindwa kulinda wakulima wetu, kulinda mifugo, sijui sasa nitaomba hii seneti pia iweze kunisaidia katika hilo jambo. Katika Laikipia hapa, Laikipia pia mheshimiwa Kinywa kila wakati amewasilisha maombi mengi kuhusu ng'ombe zao vile zinachukuliwa. Na hata kwa mheshimiwa Kenya, seneta Kenya, sijui kama hata wewe umepata nafasi ya kufurahia yale matokeo umekuwa ukijaribu kufanya. Kwa hivyo sisi tukiwa eneo la Meru na ambao nawakilisha hapa seneti, nitaungana na viongozi wengine wa sehemu hiyo, wajumbe, viongozi wa County Assembly ya Meru, ndio tuweze kufikiria na tuone vile tunaweza fanya na tuweze kulinda watu wetu na mifugo wetu. Kwa hivyo bwana speaker, mambo mengi haya tunaona ni ile kwa Kiingereza kwa kimombo wanaita historical injustices. Hiyo ndio sababu watoto wamesema wao, sisi tukiwa wa baba zao wazazi wao tumeferi katika mambo mengi. Wamesema wazazi wao sababu ni hao hiyo age group.
Sisi tukiwa viongozi tumewaambia tutafanya mambo mengi na hatufanyi. Kwa hivyo amesema na wao sababu amesoma na ni kikundi ambacho kimesoma sana bwana speaker. Ile mitambo ya computer intelligence, ile mitambo ya computer na maendeleo mengi ya IT bwana speaker, wale watoto wako juu sana. Na mawasiliano yao ni very instant. Wakitaka kuamua sasa hii waongee wakiwa wa milioni moja, wataweza kuingia kwa mitandao na waweze kuwasilisha ujumbe wao. Kwa hivyo hata mahali tunaenda uchaguzi tunazofanya siku za kesho, rais bwana speaker, hawa vijana watakuwa na malizia uchaguzi kwa mitandao. Kwa hivyo ni vizuri, nishauri wenzangu hapa waweze kukaa vizuri na vijana, sababu akiamua seneta wa Kakamega wakiamua kampeni yao kwa mitandao waseme huyu hawezani, bwana speaker, siku ya kura atakuwa anajipata kwa shinda. Kwa hivyo tunyenyekee, tuwasikize kabisa, tuweke mikutano na wao ndio tuweze kujua ni kitu gani wangependa kufanywa zaidi ndio tuweze kuwa tunakaa nao vizuri bwana speaker. Bwana speaker, nataka nimalizie hapo, lakini nishauri wenzangu, lazima tuwe macho sana, lazima tuwe macho, lazima tusikize, lazima tufuate yale mambo yote wanataka. Na bwana speaker, nimeona pia rais ameteua, kabla nimalize, nimekumbuka rais ameteua kamati ya kufuatilia mandeni ya Kenya. Na ukifuata vizuri vile amefanya ni vizuri, sababu kutoka mwaka wa 2011 mpaka 2021. Leo nimeona ripoti ya mwasibu mkuu wa serikali, auditor general, akisema ya kwamba miradi mingi haionekani, ile pesa yote ilichukuliwa trilioni moja na laki na nukta tatu, 1.3 trillion shilingi ya Kenya, hiyo miradi haionekani. Kwa hivyo mimi nimefurahi vile hiyo kamati itakuja iseme, sababu mambo mengi ya hizo pesa mingi tunalipa leo hazikuingia kwa ile kazi rasmi zilikuwa ziingie. Wezi omba deni ya kulipa mshahara, wezi omba deni ya kufanya mambo mengine. Ukiomba deni lazima iende kwa mrandi fulani. Na kama kuna mirandi iliendelea, ni vizuri hiyo audit tuweze kuona vizuri hiyo pesa yote ambayo tunalipa leo ilifanya kazi gani. Asa wakati ilifika wa ile handshake ilikuja ile kwa ile last government, kutoka hiyo wakati ndio mambo ilianza kusambaratika. Na kwa hivyo ni vizuri tuwekwe kwa bayana kabisa ni kazi gani ilifanyika. Vile siku ile ulinishauri bwana speaker, lazima tufinye uzaa mahali huko, lazima tushirikiane tuwe wa Kenya, tufinye kabisa mahali kuna uzaa na tujue ni shinda gani litokea, ndio tuweze kumaliza hizi shinda zote na Kenya iweze kupoa bwana speaker. Kwa hivyo hata wale shirika la Eacc ambao wamesema wataki kuungana na hiyo kamati, ningewaomba tu waangalie, sababu hata kama katiba ya Kenya imepea nguvu auditor general kuwafanya audit ya madeni yetu, ni vizuri tuwe na rifarii wengine tu kuangalia. Eacc iungane pale, shirika la waijinia waingie pale na mashirika mengine, ndio tuweze kuona kweli hiyo audit imefanyika vizuri na tuweze kujua ni madeni gani tuko naye na tutalipa namna gani, na hayo madeni tulichukua yamefanya kazi gani katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nashukuru bwana speaker, asante sana. Senator Chimera. Can I proceed, Mr. Senator Boni? Senator Boni.